بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد بن قاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. بسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله، وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال الشيخ المصنف رحمه الله، وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها، وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. لبابا صدق الله العظيم. بعد يكون pamoja سيدنا موسى na سيدنا الخضر katika safari yao ya kutaka taka apewe faida sayyidina Musa kutoka kwa sayyidina Khidri, akakutana na mambo matatu ambayo magumu mazito, haiwezekani kustahimili, haiwezekani kuvumilia na kusubiri. La kwanza ni kule kujitoboa lile jahazi, la pili kuuawa ule mtoto, na la tatu kusimamishwa waliokuta katika mji ambao wao hawakupokelewa, hakuandaliwa kama ni wageni eh. Sasa Sayyidina Khidri alayhi salam anampa tawili ya ile hali ambayo yeye yule bwana Sayyidina Musa hakuweza kuvumilia. Sasa anaanza kumweleza, alimwambia kule nyuma siniulize mimi kitu, alimwambia فَإِنِ اتَّبَعْتَنِي فَلَا تَسْأَلْنِي عَنْ شَيْءٍ حَتَّى أُحْدِثَ لَكَ مِنْهُ ذِكْرًا. Dini kaa hawezi, kila likitokea jambo anajikaza, lakini nakuwa hawezekani, inabidi aulize. Nikija lilofuatia linakuwa kubwa zaidi kuliko lilopita, mpaka yeye mwenyewe akajifunga, kwa sababu basi mimi sasa hivi katumia kauli, akasema إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. أساسا يكتوك هذا الجبل تاجلو اسم الشوكوتا كما بي هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. هذا أساسا كما بي أما السفينة أما جهازي فكانت لمساكين، لنكوى لمسكينه جهازي wali maskini jahazi lao takuja kueleza yaamaluna fil insha Allah taala yaamaluna fil bahri, akifanyia kazi katika bahari ile, kenda kuvua huko lama sema kwenda kuvua au kwenda watu kwenda kuvua, ndio kwenda kuvua, ndio nasema kwenda kuvua, kwenda kuvua. Yaamaluna fil bahri, wanafanyia kazi katika bahari, ima watu pakia mizigo, pakia watu. Faaratu an aibaha, sasa Khidri anambia sayyidina Musa, mimi nimetaka, faaratu basi nimetaka, an aibaha, kulitia aibu ile jahazi lile, katoa yale mbao umetajwa kule, mbao moja au mbao mbili, au sio? Katoa zile ili kuleta aibu, sababu wakana waraahum, na ilikuwa nyuma yao, idha rajau, maki wanakwenda na msafara wao, wakirejea nyuma yao yuko huyo Malik, huyo mfalme. Idha rajau, wakirejea, au amamahum al'an, au sasa hivi huko tunapokwenda mbele, kumbele safari huko mfalme kakao kumbele, malikun wakana waraum, ilikuwa nyuma yao au mbele yao,
مالك كنا فلم كافر كفير ياخذ كل سفينة غصبا انا يشكو كل سفينة يعني صالحة الى بونزوري غصبا كون جي ظلم كوي بوكونيا انا بوكونيا فلم كافير كافير مفلم لو كان مسلم ما يقدر يفanya لا يقدر يفanya فيا تنا زيد يا مفهوم mfalme alikuwa hii katajwa tu kafira lakini hata alikuwa mwislamu anaweza kufanya lakini ona kitu kizuri kimependeza yeye hana hata kama ni chara ya wake atatumia na nguvu zake au hata mbia niuzie kipi vyote vile hiyo ndo salama akimwambia niuzie eh lakini mkapenda nzuri napenda kuona vitu vizuri mara nyingi wakubwa basi faratu mimi nimetaka an aibaha kulitia aibu lile jahazi eh wakana waraahum na kunikuwa nyuma yao au mbele yao kama ilivyotajwa na tafsiri eh idha rajau nyuma yao ikiwa kirejea maana watakwenda na msafara wao wakirudi huko jamaa anawasubiri jamaa yazidi nzuri napata msigo mrefu yazidi nzuri ala mkuja na vito yao na hivi yazidi nzuri imebeba abiria namna hao basi mfali dekeni hapo jamaa haya basi nilikuwa nyuma yao akirejea idha rajo au amamahum al au mbele yao hivi sasa wao wanakwenda safari yao huko mbele jamaa kagaa anasubiri anatazama ile majazi yanapotembea ndani ya maji hii ni nzuri dekenyo yaخذ kila safinatin anachukua kila jahazi salihatin ndio nzuri ndio tengewa ghasban nasbuhu ala al masdari kunasbishwa kwake hii kwa masdari al mubayyini masdari ambayo yenye kubainisha لنوع الاخذ كنا نعني اكل تشكل الجهاز جهاز متكل بوكان جاغان ومكوبو او كو نوليو انا اسمع غصبا وبلبوكو مبوكونيا ومنيانغانيا من فلم انا بوكومبلكو انا تشكو جهاز كوانجيا كنيانغانيا سي كو مكوبو او كو كنونوا او كو كوازيما او كو باتو بديشاني ني بيتشي ني كوبيتشي هي ديال كو انيني اسمع سفينه هي اسمى شروء في وفاء ما وعد الخضر به موسى على سبيل اللف والنشر المرتب يعني كوينجي katika kule kutekeleza yale aliyotolea ahadi sayyidina al-Khidr kwa Musa eh pia mimi nitakuelezea lakini kulie tu kwanza yani bwana kuweza kutulia ada sabil al-laf wa nashr al-murattab mambia balagha haya nasema قولوا لمساكين عشرة ايه كمسكين فكان المساكين عشرة اللي جازي كون المسكين كومي سامع مسكين عشرة يعملون في البحر ونفعني عمل فنيا كازي كبار بها كل جهاز مؤاجرة لها ايه كو اجيري اللي جهازي ما نكون جاجيري وانا جاجيري وانا بطا وانا كودي داني واتو كما كتكوا بيريا او كباكيا مزيغو او مفهمة wanafanya kazi kama hiyo talaba lin kasbi kwa ajili ya kutaka nini kwa kutaka wapate kichumo nao wasikae buruburu wa maskini jahazi nao wamelichukua ili wafanye kazi wapate kichumo sawa eh naam asema qawlu li masakin 10 maskini hao walikuwa 10 ai wakanu ikhwatan walikuwa hawa ni ndugu wa maskini 10 wakanu ikhwatan walikuwa ni ndugu ورثوها عن ابيهم وملرث الجهاز اللي متوقع بابا ياو وملرث الجهاز متوقع بابا ياو خمسه زمنا وخمسه يامانو في بعد كنا وتانو ومفطوا على معافى جنب الزمن فطوا على معافى فطوا على معافى على معافى يعني تتجوا وخمسه يعملون في البحر نا وتانو ونفعل كاز ده الجهاز ولا يتوميا قالوا وتانو وكو جوكو تبو فقيل فمسموا بكل واحد من زمانة ليست بالآخر كل ما وجه أنا ما أفا أسوق أنا ما أفا ومزاكي وأنا ما أفا كيف يعني كم تبغى بس كذا سواء فأما العمال أما أولي أولوك كيف نكاز والي منهم قد كواو فأحدهم مجذوم مجاولي أنا وكوما نوكوما تنظمت مرة نيجي نوغون جولي نمبتمت ما أفا قد كفي دولي بياكي unaanza kuwa vyekundu, kisha vinagoga vinakuwa vyeusi, kisha vinatoka, vinaanza kukukutika. Hiyo ndio inaitwa nini? Kizamu.
mmoja alikuwa majidhuma amepatwa na ugonjwa wa jidhamu ukoma, wa thani awaru, wa pili alikuwa chongo. Chongo jicho moja linaona, moja aliona. Chongo. Kengeza ahwal anaitwa. Kengeza anaitwa ahwal. Macho yake yalipishana. Nasema looking London talking Tokyo. Jicho kengeza. Mfama kengeza. Jino anamuita nani? Mawele sijo anamuita. Mawele. Mawele. Anuko kwa mingine. Kengeza. Tumasema kengeza. Mwini machuwa kena tuzama. Wawo kimtuzama naona anasama huku na huku. Lakini endo jishula kimoja ndo nafanya kazi naona. Lakini nakuwa nafanya kazi jicho moja ni makengeza. So tatujuki. Lakifanya kazi ute mawili itakuwa tapo. Maki moja limelekea kusini. Nikini limelekea huku. Yanapishane. Itakuwa. Jicho moja nafiki nafanya kazi. Awe ya tumeo nafanya kazi. Hatu kwa makengeza. Unakika huku nasema. Ana kwa mmoja tunaona sana bila kimbezi. Tunaona bado. Haya. Basi moja kwa makengeza. Wasalis watatu aaraji walikuwa kiguru. Hao ndo wanashughulika hao. Wako ndani ya jahazi eh? Watatu kiguru. Warabi adu. Huyo ni tofauti sio nani ana nini sio? Hii nitambua nini? Kadaftani kwa mkipata mimi naitaka sijajua. والخامس محموم لا تنقطع عنه الحمى الدار وتانو هاشو نهما زوجة أنو من هما دي أنا في كثمانين كل سيو كان سيو كلهم كلهم دهر كله يمر من دهر كله لا تنقطع عنه الحمى دهر كلهم كلهم الدهر كلهم وكم زي ما okay zote manake ano wao asgharu na mdogo wao huyo wal khamsa na wale watano sasa alladhina law tukun al amal wale ambao wezi kazi wako 10 maskini hawa watano hao waliotajwa na maafa wao ndio kuja chini hao sasa kuna hao watano wengine usikilize wal khamsa alladhina law tukun na wale watano ambao walikuwa hawezi wale al amal fanya kazi ama moja kipofu kabisa haoni wa asabu mwingine duko kiziwi asikii kabisa sio masikio yake mazito asikii kiziwi wa akhrasu watatu wao bubu kusema hawezi eh alafu wa akhrasu wa maq'ad wanna huyu tena mwingine kaka kitako tu sio hana miguu kilema wa muqidu nafidi huyu مقعد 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 كما كان شو كتاب قويس كوينونكا مقعد ومجنون لما جينا مهندازيم انا اكيد اذا كان يكون جاي جازيد هذا يلقى ثمبه كوكوتو كما جينا كتبوا سلام سلامه وكان البحر الذي يعملون فيه ما بين فارس ila Rum. Bahari walikuwa wakifanya kazi amali katika jahazi lao hilo wanakwenda baina mji wa Faris, Irani na Rom, Italia. Ndio safari zao zinakwenda sana huko eh? Naam, katika chuma chao. Rubana alibasema faaratu an aibaha ay fa idha raaha almaliku maibatan tarakaha. Mimi nataka kuitia aibu maksudi jahazi. Huyu mfalme alikuwa anachukua jahazi kwa njia ya kunyakupokonya. Akiona hii jahazi imeshakuwa imetulua bao mbao mbili tarakaha ataiwacha sawa eh baida raha akiona jahazi almaliku mfalme huyo ambaye kafiri maibata akiona jahazi lina aibu hii taraka ataliwacha faida jawazuhu wakimpita ule mfalme wakienda mbele na safari yao aslahuha atatengeneza zile jahazi mishubao vizuri sawa eh ile ndio nongela kesi nakhadiri wantafa'u biha kisho watanufaika nalo kama kaida yao utafanya kazi ile jahazi lao tuko na wakana waraahum aljumlatu haliya na fil hali maana tutasema wakana waraahum na fil hali nyuma yao tuko aljumlatu haliya ala idmari wa dhamir qawlu idha rajau min almalum annahu idha kana waraahum
وقت رجوعهم فبالضرورة يكون في حال توجههم أمامهم من المعلوم ثم إذا رجع وكرجيا من المعلوم أنه إذا كان وراءهم يكون جماعة يكون معهم وقت رجوعهم وقت رجوعهم فبالضرورة يكون في الحال توجههم أمامهم في التوجههم أمامهم منكي يتقوى الضرورة ومبا يتقوى حالي يكون لك يقوى ولجماعة يكون بينيهم sawa maka tunarudi sasa tukao iko mbele wao ule mfalme wanarudi au sio ule mfalme atakwepo fakadi tahada hadha alqawm ma baada kama imepokea hii kauli hii na ile kuja mbele yake wakati ujabu mtu anaona mbona zimekaa kama kitu kimoja wakati ujabu na hakika hujibiwa bi anna qawluhu wa kana wara'um alikuwa ijibiwe wa kana wara'um kwamba ule mfalme alikuwa iko nyuma yao ai fi hali tawajjuhim katika hali kule ya kuelekea kwao wao wametoka na msafara wao na kuto huko ile mfano huko huko nyuma ndo nyuma alafu likoni fi hali rujuhim na sasa lakini fi hali tawajjuh lakini wao fi hali rujuhim katika hali ya kurejea kwao yamuruna alayhi wa tampituna mfalme wa hina idhin na wakati huo fana yakunu amamahum al'an kwa hivyo hawi iko mbele yao hivi sasa wakati kurejea wao hivi sasa wanakwenda na msafara wao ujamaa yuko yumo wakirejea sasa atakuwa kama yuko mbele yao mfahamia na ziba ne na yamuruna ne wahina fala yakunu amamahum al'an hatakuwa kama yuko mbele yao hivi sasa waqawluhum na laki nani almuhalli rahimahullah au amamahum au yuko mbele yao al'an hivi sasa ay waraa biman amam hi wara wakati mwingine inakuja kwa maana ya amama wara maana yake nyuma lakini wakati mwingine inakuja kwa maana ya amama katika Qur'ani pia kuna ile wa nini wadaruna nini waraahum wanasahau kile kilikuwa sio nyuma yao maana mbele yao yani ni akhera iko haya nasema nini eh kamin waraahum jahannam unaona pia iko na nyingine basi hapo iko hapo ba ai waraa biman amam qala taala wa min waraihi jahannam sio jumaa yake warai mbele akhira mbele hapo mbele yake kwa jahannam bila msubiri huyo alikuwa anazungumziwa hapo katika hizo aya qawluhu malikun kafirun ai wa kana maliku ghassan maliku ghassan bahala wasmuhu Jaisur, jina lake anaitwa Jaisur. Qawluhu salihatan, kila anachukua yakhudhu kulla safinatin salihatin ay sahihatin, jahati lukua zima. Qawluhu fakhashina, kasema huyu sinna al-khidri. Tunaendelea mbele, anasema amma al-ghulam, amma huyu kijana huyu, fakana bawahu, walikuwa wazee wake wawili, mu'minaini. Waumini baba yake na mama yake wote ni waumini fa khashina basi tukachelea maki tukakhofia ay yurihiqahuma wakalifisha wazee wake wakalifisha maana yake mzazi ikiwa ana mapenzi na mtoto inakuwa tabu sana sasa mtoto huleta mambo inabidi mzee hana budi kumfuata yule mtoto ndio taklifu yenyewe mfahamu anamkalifisha sasa mzazi anakwenda Jongo anakwenda upande bila matakwa yake kwa sababu ya mahaba yake juu ya mwanawe. Mwanao kaiba, mwanangu usitane kuiba. Mwanao kama mtu huyo anamsingizia tu mwanao. Mwanao bwana akafanya kitu kadha kadha, mwanangu hawezi kufanya hivyo. Mwanao wakwazao wazazi hao, kumpewa nakataa mtoto hajafanya hana ubaya. Mtoto anafanya ubaya mzazi anakataa. Sasa wazazi hao mpaka wakakutana na Mungu hasa Mwenyezi Mungu wazazi hao kawaonea huruma kama utakaposikia mbele kawaonea huruma wazazi hao Mwenyezi Mungu sababu gani anasema amma al-ghulamu ama kijana huyu ambaye alikuwa ameuliwa fakana bawao walikuwa wazazi wake wawili babake na mamake mu'minaini waumini wawili fakhashina tukachelea manake tukahofia anyurihiqahuma wa yule mtoto yule
wakanifisha wazazi wake wawili tughyanan kwa watia katika upotofu wa kufran na ukufu, na ukafiri. Wakaja kakufuru wale wazazi kwa sababu ya mahaba yao ya mtoto wao, eh? Wakaja kafanya upotofu kwa sababu ya mahaba ya mtoto wao. Tuko? Yeah. Fainahu hakika hali na shani. Kama fi hadithi Muslim, kama katika hadithi ya Imam Muslim rahimahullah, tubia kafiran, mtoto ule maumbile yake ameumbiwa kwamba ni kafiri ule mtoto. Mfahamu, eh? Mwenyezi Mungu shakadiria, ingawa kuna hadithi ya Mtume sana, kullu mauludi yuladu ala alfitra. Kila mtoto anazaliwa katika Uislamu ila walidehi isipokuwa watoto wake wawili, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Ima watoto wawili watamtia ule mtoto ndani ya Uyahudi au ndani ya Unasara au ndani ya Umajusi. Sasa hapa mbona mmoja kinyume nyume hapo? Sasa anasema shekhe, tubi ya kafira amepigwa, yani ameshaumbiwa awe kafiri. Naam. Sasa anasema tubi ya kafira walau asha, lau ule mtoto angeishi, la arhaqahuma, angewakalifisha wale wazee wake, dhalika kwa hilo, limahabbatihima lahu, kwa sababu ya mapenzi yao wale wazazi wawili ule mtoto wao, kwa ule mtoto. Yatabianihi fi dhalika, angekuwa anamfuata katika ule upotofu na angewatia mpaka kwenye ukafiri, wasila mbali upotofu tu na kwenye ukafiri, anaposema tughyana wa kufra, angewatia ndani upotofu na kwenye ukafiri kwa sababu yale mapenzi yao. Na hayo sasa hivi hapo, mtoto anakuja na sahani ya chips usiku na kuku saa saba usiku, unamsho wazee wanapewa, wala haulizi inatoka wapi chicken chips au hii pizza inatoka wapi. Tena mtoto wenyewe mtoto wa kike, lakini kwa vile imeletwa sahani, watu wanakula chips na kuku fry, mtoto analeta chakula, haulizi inatoka wapi, na wewe mbona sasa hivi ndio unatoka nje? Basi wanaona imeletwa riziki, acha tule. Ni sawa kwao vile wanaona. Sasa ni haya, Mwenyezi Mungu awaone huruma hawa wazazi hapa. Mfano wake ndio haya yanayofanyika sasa hivi. Basi faaradna, anasema Sayyidina Khidr, basi tumetaka an yubaddilahuma au an yubdilahuma bitashdidi wa takhfif. Bitashdidi an yubaddilahuma, tumetaka kuwabadilishia hao watu wawili, au an yubdilahuma, kuwabadilishia watu wengi hao. Nani wabadilishie? Rabbuhuma, mola wao au bwana wao au mlezi wao, sawa, yani Mwenyezi Mungu. Khairan minhu, awabadilishie aliye bora kuliko mtoto huyu, sawa. Zakatan ay salahan, alikuwa mwenye kusilihi zaidi, aliye mzuri. Watuqan, na uchamungu. Salahan maanake awe mwema, mfahamu. Watuka, na awe na uchamungu, awe na wema na awe na uchamungu. Wa aqraba minhu, na awe aliye karibu mno kuliko mtoto huyu aliyomwawa na Sayyidina Al-Khidr. Ruhma, awe karibu mno na huruma na wale wazee wake wawili, eh? Bisukuni lhai, ruhma, sawa, kwa helo kwa nadhamma ilo kwa nasakna wa dhammiha pia. Ruhuma ndio ilivyo kwa misafu, eh? Ruhuma, sindio? Inasomwa rahma na ruhuma zote kiraji, sawa. Rahmatan, awe mwenye huruma. Wahia, na hiyo huruma yenyewe basi, albiru, ule mtoto anafanya biri, kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Biwalidehi, kuwafanyia wazazi wake wawili, eh? Fabdalahuma ta'ala, Mwenyezi Mungu akawabadilishia wazazi wawili hawa. Jariatan, akaletwa mtoto wa kike, wakamzaa mtoto wa kike, sawa, eh? Ambao ndio asiyependeza huko watu kwa kiki mara kunja uso, sio kwamba alikuwa tuko wakati wa makafiri kabla hajaslimu huko, kabla kuja Mtume sala kwa kichungia. Mpaka sasa kuna watu wapenda watu wa kiki. Sasa msikilize huyu mtoto wa kike huyu, Mwenyezi Mungu akawajalia wale watoto wengi kupata mtoto wa kike. Tazawajat nabiyan, akaolewa huyu na nabii, mwanamke huyu akaolewa na nabii. Fawaladat nabiyan, alafu akamzaa nabii, kaolewa na nabii, kisha Mwenyezi Mungu akajalia yule aliozaliwa
na ule mwanamke huyu ambaye kulikuwa na nabii naye yule aliozaliwa akawa nabii. Fahadallahu ta'ala bihi ummatan, Mwenyezi Mungu akaongoa, yani akasababisha akajalia kwa sababu yule nabii aliozaliwa na ule mwanamke, mwanamke yule ambaye ni mtoto wa wale wazazi wawili, huyu nabii aliozaliwa huyu akaongoza watu umma. Sababu hizi zabidi kwa nani? Wazazi wao wawili wale. Mpata mtoto mwema akawaliwa na nabii, alafu akazaliwa mtoto naye akawa nabii. Nabii huyo akaongoa umma mkubwa, sababu Mwenyezi Mungu kampenda. Yule an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'ami. Mwenyezi Mungu akimuongoa mtu, akiongoa mtu mmoja tu kwa ajili yako, bora kuliko ungamia wanyama wekundu, ngamia wekundu. Sasa huyo umma kaongoa. Kwa hivyo hii faida ya ule umma wote inawarudia kwa sababu hawa wazazi wawili. Mtoto wao kafanya kazi kubwa. Eh? Mtoto wa kike kaolewa na nabii, amepata mkwe nabii, amepata kijukuu nabii. Eh? Hiyo fahari kubwa ya wazee. Kwa hivyo hiyo ndio siri yake Mwenyezi Mungu aliweka, ambayo alikuwa haijui Nabii Allah Musa, akampa Sayyidina al-Khidri alayhi salam. Tayib. Nasema fakhashina, tukachelea tukakhofia, ai anallaha, hakika Mwenyezi Mungu a'lama al-Khidra, Mwenyezi Mungu alimjulisha Sayyidina al-Khidri bibuku idhalika min al-ghulam, kwamba yatatuka kijana huyu mtoto mambo kama hayo, illam yaqtulhu, akitomua asema muue mtoto, kampa ilmu ya ilham. Kwa mtoto huyu kama atabaki na umri wake atawapoteza wazazi wake wawili, sababu hawazazi wanampenda huyu mtoto. Kwa hivyo muue huyu, kisha tutambadilishe, tutawabadilishe, tutawapa badali ile kwa nzuri kuliko mtoto. Watasikitika, lakini itakuja badali, wao wenyewe watasuzika roho zao, na yakawa ndio hayo hayo. Eh, tayib, qawlu ay yurhiqahuma ay yukallifuhuma, atawakalifisha wazazi wake wawili, wa yuqihuma, na atawatia wazazi wawili fil kufri, katika ukafiri. Khatari qawlu tubiya kafiran, maana ay khuliqa majbulan ala kufri, mtoto wale ameumbwa majbulan ala kwa maumbile yake, maana ameumbwa ni mambo ya kafiri tu, hana jingine lolote. Wazee wake waamini kweli, na yeye kazaliwa sura tu kama ni muumini, lakini mambo vipo kwa yake vyote ni vya kafiri. Sasa mtoto huyo hakuna maana kukaa, bora au wawe kabisa. Sasa kutabaki mshikila moja, je, vipi mtoto huyo ni kafiri si kafiri? Eh, mshikila mkubwa, alafu kwa wao hali yako ni mdogo, dhahiri yake kama si kafiri, angeishi angekuwa kafiri mfaba, na angewapoteza watoto wake, lakini wazee wake, lakini bado pale alipo hajawapoteza wazee wake, na yeye hakufanya vituko vya ukafiri. Na tumemtaja mtoto mwanzo huko, alikutana na watoto, alikuwa na watoto wenzake, na yeye ndo alikuwa mtu mzuri kweli kweli kuliko wale wenzake. So uzuri wa sura, uzuri wa umbo, kutoka hapo pia kwa nani, si sababu mambo yote kwenye moyo. Moyo kwa mzuri, basi ndio Mungu analitaka. Allah alangu ni la aswarikum wala ila adwarikum, mzimu angalia sura zenu wala angalia rangi zenu, anzuri ila kulubi kwa nangalia nyoyo. Sasa Mwenyezi Mungu kisha muona utenda moyo wa mtoto huyu, atakuwa na balaa. Ndio kiumbe chake mwenye anamjua. Sasa nataka kwa asingi salama yake yule mtoto, ndio kuuliwa vile. Sawa, amechinjwa, kapigwa kichwa na ukuta, au kasokotwa kichwa kama ni kutabia zile riwaya. Unafahamu eh? Ala kul hal, ndio ashamalizika. Akifufuliwa itakuwa madam hakubaleke, yumo ndani hukumu kama ni Muislamu. Unafahamu eh? Tayib. Wahina idhi nakatua fayakulu mustathna min hadithi, itokuhu mtoto amefuliwa katika hadithi, kullu mauludi, kila chenye kuzaliwa, yuladu ala fitrati al-islam, anazaliwa katika umbo la Kiislamu. Kwa hivyo itokuwa kama huyu labda hakuzaliwa ndani umbo hilo, pia mushkilo mwingine itakuwa kama mtoto hakuzaliwa ndani umbo hilo, alikuwa sema mu ndani hashashi ahisabu rahmatullahi alayhi qulu limahabbatihima lahu, kwa sababu mapenzi yao kwa mtoto. Nasema illatun, hii ndio sababu liiqahi lahuma fi lkufri, kwa kuwatia kwake ni mtoto wale wazazi wake wawili, wazazi wake wawili fi lkufri, katika ukafiri, basi ikionekana bora au wawe kabla kutokea tukio hilo. Eh,
طيب pale kusema jariatan maana ni binti sio jari maana yake kusudiwa kama kija kazi kama hadithi ya mtume sana mtume akasema yusalu min bawlil jariyati wa urashu min bawlil ghulami hunyunyuzi huoshwa mkojo wa mtoto wa kike na hunyunyuziwa maji mkojo wa mtoto wa kiume katika kutoharisha jari anapokuwa mtoto wa kike ukaepo akazaliwa mtoto wa kike anasema anasema tazawwaja nabia fawaladat nabia kwanza wale mwezuka wabalishia kwa hapa nani jari atan mtoto wa kike wakaja kazao kupata mtoto wa kike mtoto wa kike akaolewa na nabii kisha akaja kupata mtoto naye mtoto pia mwezuka akamjalia kuwa ni nabii alayhi wasallam salaam haya fawaladat nabian wakila pamesemwa ithna ashara nabiyan amezaa manabii 12 mafahamu eh? Amezaa yule mwanamke yule kazaa manabii 12 sio huyo mmoja tunaambiwa alafu mwenzuka kajania akaongoa watu tunguzima sio umma hapa ndani kwenye hasha anasema kila pamesemwa ithna ashara nabiyan manabii 12 ambaye amezaa mwanamke yule wa mwanamke yule ambaye ni binti wale wazee wawili eh ambao mtoto wao aliouawa huyu mwanamke huyo aliozaliwa kazaa manabii 12 kwa kila wanadat 70 nabii wengine wanasema kazaa manabii 70 inawezekana kwa sababu zikana kina Walid ibn Mughira alikuwa na watoto 100 anakwenda nao pamoja hivi Walid ibn Mughira msafiri mkubwa wa kama Quraysh wote wa kiume anapokwenda kwenda nao kama jeshi lake alifakhiri mwenyewe na watoto wake wa kiume Nasema hizo watu wenye fakhiri na kwa kibasi kakuwa watoto wa kiume kakuwa na mali. Mfahamu eh? Tayib. Wakila nasema wala dad 70 nabiyan, man mi 70. Zana ma tabi 70. Kwa wana umri mrefu watu nyuma. Sina bugaje nani kaoa na umri wa miaka 70. Qaddasallahu sirahu al-aziz. Anani kwa na wake wanne pamoja. Kapata alafu watoto 49. Kaoa na umri wa miaka 70. Kwa wake wanne pamoja. Kisha akajaliwa kupata watoto 49. 25 wanaume, 24 wanawake. Haya, umri gani kaka? Paka kupata hiyo. Sawa, wake wanne bado. Unaweza kusema kupata wao. Huyu kidogo, huyu kazaa 10. Huyu mwingine kazaa 10. Mwingine labda au gao wanapotaka wewe. Nambili kuna mbili, moja kaza kuna tatu labda. Haya. Wame jambu lezikana, suka mga lezikana. Wama faulahu al-khidru min katli al-gulami. Na yali aliwafanya sana al-khidru alayhi salam kulikumu mtoto. Innama, kika sinigine, huwa jaru ala shari'ihi, la ala shari'ina. Haya mipita katika sharia yake. Sina khidre, shakuna kana mtoto nataka kuleta matatizo. Wawe, tukabla nyaleta matatizo wazee wake. Kwenye sheria yetu hakuna mpango. Eh? Mtoto huyu muone bana atakuja kuoka kuwa balaa zaidi baadaye apinduliwe zaidi kwa chinjwe. Au akatwe kichwa haiwezekani. Sheria yetu hakuna mpango. Naam. Upo bwana? Mhm. Ndio sheria. Fenna ula yajuzu yajuzu. Qatlu simiani kwa watoto al-kuffar wa al-kafir illa an yuqatilu bi silah. Fi al-harb illa wa huwa kama ingia kupigana katika vita fi al-harb umeingia na silaha sasa nao haya wapi atacho atawawa lakini yeye anaweza kubwa kimpata mtu sio illa an yuqatilu bi silahi fi al-harb ili kama ingia kupigana na silaha katika vita anasema walau tala shakhsun ala matuna alayhi al-khidr jambo kama kuna mtu kapata na hali ya kiwali ila lokuwa nayo sana mkhidri mfahamu ah mtu huyo atakuwa hivi bwana nikafiri huyo atakuwa hivi nini hukumu yake wala itala shakhs man lam tala ala alkhidr fana yajuzu law qatlu alghilman yajuzu kwake kuwa watoto wadogo mtoto mdogo sema jafika bado kubalehe huwezi kumchukulia hukumu hii sawa eh Asema kad arsala baadhi al-khawarij baadhi ya watu khawarij
خوارج ما تقول توقع كنه توا يا سنا علي بن أبي طالب هم ده توا خوارج خوارج توقع توا وني جماعة وني قوة كتك فيتا سنا علي كرم الله وجهه ورضي عنه اللي قوة نبي فيتا نا معاوية بن أبي سفيان سبيل فيتا بقوم بامبا موتو ولو بندوا معاوية wakachukua misahafu wakaweka kwenye mikuki wakaisimamisha juu. Sababu nini? Wanaashiria kwamba sasa tusimame na tusipigane vita, tutazame hukumu ya kitabu inatuhukumu vipi Qur'ani. Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, yeye alikuwa na akili vizuri sana, akatambua jamaa washaelewa na hivi vita, sasa anataka kufanya hada, ikawa yeye hajakubali. Lakini sasa ndani ya kikundi chake kuna watu wakasema, askari bwana, hawa jamaa washaelewa misahafu juu bwana, ndio anataka tusimamishe vita, wewe unasema tuendelee. Sasa akawatizama wale watu, akawakuta kwamba katika ile kundi lake ni wengi. Akiwatizama ni wengi ndio wanawafiki ile vita visimamishwe. Basi akakubali, akataka kushindana nao. Wengi wapi au sio? Usipo hapa utachukua kwa nguvu. Akakubali kwa hapa, akambia sawa. Sasa wale baada ya kusimama vile vita, hawa walikuwa kwake Sayyidina Ali, hawa ndio sema walikuwa muunga mkono kwamba vita visimamishwe. Hawa watu waliporudi Madina wao wakaanza kufanya uchafu, za kudhulumu watu, kuvamia wanawake, kufanya vituko vingi sana. Hawa ndio itwa Khawarij. Sasa kama kuna watu wanaungana nao mpaka sasa watakuwa katika kundi hilo, kama kuna watu wanaungana nao, kama watu wasema balaa nao sisi hata hatuna habari nao, wala tuungana nao. Maana kuna watu wana kasumba, kuna watu wakiwapenda Ahlul Bait mtatambua Shia. Mfahamu, na kuna watu wanachukia Ahlul Bait. Kwa hivyo watatia ila baada kama wani hako sehemu senali. Wani kitu gani? Kani kitu gani? Wataita mambo mengi. Kwa hivyo haya yalopita kwa haya sisi wa majara baina sahabi nasukutu. Anhuli jitihadi anasema wa majara baina sahabi nasukutu. Anhu wa ajla jitihadi nusbitu. Yale ujira yaliyopita kati yao katika gumbi, sisi tunanyamaza kimya, hatuwezi kuhukumu. Mwenye kuhukumu ni Mwenyezi, sio yeye anataka kuhukumiwa. Kisha tunaingia kati kuhukumu vipi? Alafu tunathibitisha kwamba atapata ujira kwa Mwenyezi. Yule aliyekuwa akafanya jitihada na akapata, atapata malipo mawili, jitihada zake na kule kupata. Na yule aliyekuwa kufanya jitihada hakupata, atapata malipo kujitahidi. Ndio sheria inavyosema. Sasa tumwachie Mungu, sasa tunaja hata kwa beko waza saa hii fulma, hawa bwana mfanya hivi, hii hadaa hii, mwachie Mungu. Sisi wenyewe ndio tunataka kuhukumiwa. Sasa tena vipi tunaingia kati kwenye meza tunataka kuhukumu? Mfahamu kama uchaguzi ushafanyika, kaiko mwenyekiti pale na naibu wake, washakupitisha matokeo, ndishapitisha wewe hata kusema kujue sisi chochote. Wewe kapitisha ndivyo sivyo, lakini ndio ushapitisha mwenyekiti. Sasa na haya ndio mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenye kuhukumu. Kwa hivyo hawa Khawariji hawa anasema qala, anasema kad arsala ba'd al-khawarij, au ba'd al-khawarij wa walitumiliza, walipeleka ujumbe li Ibn Abbas kwa Sayyid Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, yasalu wa kimuliza kaifa qutila al-qatala al-khidr al-ghulam as-saghira, vipi wewe al-khidr kama mtoto mdogo? Mtu akauliza wa qad nahana nabiy sallallahu alayhi wasallam an qatli awlad al-kuffar fadlan an awlad al-mu'minin. Mtume wa salama amekataza watoto wadogo makafiri wasiuliwe. Uislamu unakina vita na makafiri, wasiua watoto wadogo, wala wanawake, wala vizere, sijui kama hivi, wala wasikate miti, wasifanye ufisadi. Hasa vipi Sayyid al-Khidr kamuua mtoto? Mtume sana amekataza kuua mtoto wa kafiri, kwa china mbali kuua mtoto aliyokuwa Kiislamu. Sasa vipi ukaua? Fakataba ilehi ala sabili mujawarati wa taslimi li dawahu in alimta min hali lmiddan ma alimahu ma alamahu alimu. Anasema naam, wakad nahan nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, hakika amekataza mtume sallallahu alayhi wa sallam alkatlu auladi lkufari, kuua watoto walikuwa makafiri. Fadlan, wachilia mbali, ana uladi muumini kwa watoto walikuwa muumini. Fakataba ilehi ala sabili mujawara, akamwandikia mujawarati kwa taslimi, akamwandikia lidawahu kwa madai yake huyu jamaa huyu wa kikhawari. In alimta min hali bidani
ما علمه عالم موسى فذلك فلك أن تقتلهم. سيدنا الخير سيدنا عباس كم جيبوا جماعة على سبيل المجاراة هي مجاراة هي لك تبتزام اسمي من سببي والتسليم نقسلم أمري نقسلم إيش مايك اللي دعوة يعني ما دعي ياكل جماعة ولي خوارج ولي نمتو مودا وقت خوارج دولة كبار ويو سوا كبالي كوجوبة كتوميليزا أما أنبيا سيسا إن علمت إيكي ومجوا من حال الوداني كتوكان أنا حالي يا ولي واتوتو ما علمه عالم موسى يا لليجوا هو من أشوال وموسى عالم موسى عالم وموسى فاهم ها فلك أن تقتلهم أسنعوا نو وزقوا وجوتهم أمسكم الزيت يا أبو يفو ما فهم لكن هي نتاكا كتسا ما يكي لوغو مجانات إن شاء الله لأن سيجام تبدو كي يدسقو سوري يدوغا بس تفهموا كسنين ورويا نمبوكيو أن موسى وابا موسى عليه السلام لما قال للخضري أقتلت نفسا زكية بكا مشغولي ألبو مبيعا هي فغضب الخضر سنة الخضر يعني عليك سلكة وقتالا كاتف السبي كان موالي بيغالي نمتوتو كتوا هي كاتف يا توي كاتف سيبوني كوا كاشلي كتوا اللي مبالي مفوقوني الأيسر وبنوكشوتو وقشر اللحمة عنه نانياما إلو كوكوكو بالي كيتوا كما كوين يمبوا وإذا فيه مكتوب بين داوني داني بلم داني متوتو تمانيكو داني اللي كوين يمفوق داني مالكوا نيني؟ مالكوا مكتوب كافر لا يؤمن بالله أبدا لا يؤمن بالله هم تتني كافر ها مؤمني من هات مؤمني من زوج ملل أو ها مؤمني من زوج ملل ما يبغى هنا جبكا بكا تفكيا هم ليتنا كان ذا كوبتة ذا زواج لما نكوا هم تتن سنا هو سنا بس كأني بواو كت مخارج خوارج لم تميا بروا لكن تنا في الزام شغل في جوكي دوكم زود فكان الغلامين نفيري وما الغلام فكان أبوه مؤمنين فخشينا أن يلقاهما طغيانا وكفرا نعم فأردنا بس الكتاكا أن يبدلهما بالتشبيل أو يبدلهما ربهما مولاه وأبدي الشيء والأساسي الزكاة خير منه الكبار هم تتولي زكاة أي صلاحا أو مهمة وتقان أو ينعو تشمقو وأقربنا أو يكارب منه كلكم تتولي منه كلكم تتولي روح ما يقربنا وتزبكي وهرومة وفاني بيري مفهوم ها يسمعوا بابا ديشي أكاليتيا ومتوتوا كيكي أما يقولون نبي نا كذا نبي سواء نموجة كذا نبي أو كذا ما نبي هاو تلانبيوا فاتكذا قوالي مفهوم ها فهيو هي عنده حالي يا جواب يا قوانيني كوليكم تتوقع ها لكن نسمى وما الجدار أما هي جدار وكتولي فكان الغلامين يتيمين ولو كتولي كوكوا جيني يعني ما في جانو ويدي أبو ما يتيما في المدينة فنقول كتولي من جولي فما ولو كمتاجوا قرية كل يوم كمتاجوا قرية وفيو نسمى فانطلق حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما ولكم يتوى قرية كيش أبا ما يتوى كوتا وثيو أسان سيما وأما الجدار أما وكوتا فكان ولكوا لغلامين كجدان وتتوين يتيمين ما يتيما في المدينة كتك ملت مدينة بقالين تقول لزو إن شاء الله تعالى وكان تحته لنكوى تشين وكتولي كنزون كنا مالين يذهبون حفظة فأراد ربك لكتاك ملواك أن يبلغ ولو تتوالي وفيك كبانيغي أشدهما وفيك تكاليك هالي قوانا نقفه ويستخرج نواتوي كنزهما إلى ماليا رحمة يوني رحمة وتوقف من ربك ملواك وما فعلته لميس كفاني هيبو عن أمري وسبب يا اختياري أمري أنكو اختياري من مجين كونغو ذلك تأويل ما لم تستطيع عليه صبرا يوني تفسيري يعني أنباو
wewe hukuweza kuvumilia juu ya taabu kama tafsiri kama hiyo. Aya hiyo itakuja kuondokea inshallah taala wiki ijayo eh. والله ورسوله أعلم وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى